Asta de sada, Arambe! Your Excellence, karibu Bungoma mara ingine tena. You are one of us, kwa maana umetuonyesha urafiki wa haki na urafiki wa kweli. Wewe tukiwa na shida umesimama na sisi. Andube Bungoma Mwabera anone no musa honu niyo makaso njora musola ta. Malakaju ikwisi yofe wanume Bungoma Bago zindu sivi ngomundu musinda kukujujisha tao. Kabali zuma amaji na umulika amaji ujize tawa mila isi umuliyo. Yami umundu na huko Mario aringa to kumilima wa usala. Na wewe mheshimiwa Raila, asira yako haiwezi stua Mungu. Chusi wewe umesema ya kwamba ukipita kura utamaliza imani ya Mkristo. Wewe si wa kwanza, Farao alijaribu na akashindwa. Wewe si wa kwanza, Nebukadnezar alijaribu na akashindwa. Na hasira yako haiwezi shinda hasira ya wananchi wa Kenya. Yale ambao mumefanyia mwananchi wa kawaida pamoja na ndugu yako ambaye anastaafu. Chusi mumekuja hapa mnatuambia mumeteremsha bei mbolea wakati sisi tunafuna mahindi. Mnadhania sisi ni wajinga wakati watu wenu wanapanda sisi tunafuna na mnatudanganya. Sasa sisi tunaanza kufuna mahindi yetu mnarudisha bei ya mahindi chini. Msikanie sisi ni wajinga. Lakini wakati umefika watu wa Bungoma. Mungu ameinua mtoto wa maskini aliyeuza mayai akauza kuku, anajua kulala njaa. Mungu amemwekea mkono, na Mungu akikubariki hakuna mwanadamu anaweza funga. Naibu wa rais, tunataka kukuhakikishia ya kwamba in the next 11 days just like any other Kenyan in this country, the people of Bungoma are going to confirm you as the next commander in chief of this country. Na hiyo asira ya matajiri tutaishusha na kura zetu.